Gavana Simba Arati ni kiongozi ambaye amejizolea umaarufu kwa muda mfupi sana akiwa kijana mdogo zaidi, manake alianza siasa zake kama diwani mteule wa chama cha ODM pale Dagoretti, akaweza kuhudumu kwa muhula mmoja na kutoka hapo ameweza kuhudumu kwa miula miwili kama mbunge wa Dagoretti kusini pale, na sasa hivi ni gavana wa Kisii. Ni baadhi ya viongozi wa changa ambao sasa hivi wanatia fora sana kwenye ulingo wa siasa haswa pale Nyanza, na pia ni kiongozi ambaye anapigiwa mfano kumridhi Raila Amolo Odinga atakapostaafu. Manake kuna viongozi kama watatu hivi ambao huenda wakachukua usukani kutoka kwa Raila Amolo Odinga atakapostaafu kutoka siasa zake, mmoja akiwa ni Babu Owino pamoja na gavana Simba Arati. Lakini kwa sasa hivi yaonekana kwamba upande wa siasa za Kisii, Simba Arati ndiye kiongozi ambaye anatiliwa fora zaidi ama anapigiwa mfano zaidi kuwa kiongozi wa jamii ya Wakisii. Kwa hivyo leo kumeweza kutokea kizaazaa pale Kisii, ambapo wanajeshi pale ama polisi wa GSU pale waliweza kuvamia ofisi yake pale kwenye uwanja wa Kisii Stadium, na wakaweza kumzuilia gavana huyu asiweze kuingia pale kwenye ofisi zake. Nitakutajia sababu ambazo zilisababisha serikali kuweza kutumia nguvu zake kuweza kumzuilia gavana Simba Arati kuingia kwenye ofisi zake pale, lakini kabla ni kuelezea sababu hizo, nitakuchezea video fulani hapo uweze kusikiza gavana huyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari pale. Alafu pia tukirejelea hapa, nitaweza pia kuendelea ni kuelezea ni kwa nini Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza inamuogopa sana gavana Simba Arati. Lakini kabla ni kuchezea video hiyo, mpenzi mtazamaji, na kuomba kama unajiunga na mtandao huu kwa mara ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe, na pia kwenye hii video uweza kupea hii video thumbs up, uweza kubonyeza hiyo alama ya thumbs up ili usaidie video hii iweze kuonekana na watu wengi zaidi. Utakapofanya hivyo utakuwa umesupport channel hii, na kumbuka kwamba unaposupport mtu, Mungu anakufungulia milango yako yote. Unaposupport mtu, Mungu anakufungulia milango yako yote, na wewe pia wakati ambapo utahitaji support utaipata kwa njia rahisi bila hata kutumia jasho. Asante sana. Mimi asubuhi nimeambiwa kwamba gavana usiende kwa ofisi. Gavana usiende kwa ofisi, askari wa GSU wamewekwa. Na wao kwa wamewekwa tu kwamba walikuwa wamelinda kila mlango ya stadium. Lakini mimi kama kiongozi, mimi ndio gavana wa jimbo hili. Hakuna makosa yote. Na hata kama ni uchunguzi, uchunguzi unafanyika na DCI ama ESCC. Kivyo vyote vile. Kwa hivyo ningetarajia nione watu wa ESCC ama mtu yoyote. Habari nilizozipata jana ni kwamba watu hawa walikuwa wanataka kwenda kotini wapate order za kuja kwangu nyumbani kufanya msako. Na msako ambao mimi sijui ni wa nini. Lakini niliamua kwamba nije niangalie kama ofisi yangu imefungwa. Kwa hivyo nilipoingia nilipata askari wamepangwa kutoka kule mwisho mpaka huku. Nikiangalia kule chini pa kuingilia, askari wako na bunduki. Na wote kila mtu amewaona. Nilishuka kwa gari kuwasalimia, nikauliza mkubwa wenu yuko wapi, ni kwa nini mko hapa? Hawakunielezea mpaka mkubwa wao alipokuja. Nilipoongea na wao, nauliza wanafanya nini hapa katika stadium, wananiambia hapana, sisi tulikuwa tunapumzika. Nauliza mtawezaje pumzika na mlikuwa mmetake positions kwa kila mlango wa ofisi yangu, kwa sababu unajua hapa ni pakubwa. Mwishowe tumekubaliana kwamba nimesikia kwamba walikuwa wanangojea orders kutoka kule kotini. Imagine walikuwa na uhakika kwamba watapata orders ya kuja kwa ofisi zangu pile vile vile kule nyumbani. Na niliwauliza jana, tafadhali kama mtapata order ya kuja kwangu mje mchana, kwa sababu mimi ninaishi kule kijijini. Msije kuua watu wangu. Ile rumor ambayo mbia naipata ni kwamba watu wako na machungu, yani they want to revenge. Nashindwa, mna revenge nini? Kura ziliisha, ndugu zangu. Ni nani hako na kitu moyoni? Hili ambayo nimelifanya mbaya, si DCI wapo, ESCC ipo. Kwa nini mtumie jeshi?
kuja kwa ofisi zangu. Kwa hivyo mimi nadhania ile mimi vile ninavyofikiria walikuwa nadhania kwamba wakija watu wataanza fujo. Ndiposa watu wakianza fujo watu wapigwe risasi. Hiyo ndio nia yao. Kwa sababu askari wamekuwa ni wengi. Mlikuwa hapa wakati tu ambapo tulikuwa tuna launch sako ya wana boda boda hapa. Baada ya sisi kumaliza wale vijana walikuwa na zile reflectors walikuwa najitambulisha nazo. Nasikia baadaye siku ya ifuatayo waliweta Reke Squad na askari kitengo cha polisi hapa na county commander ambaye imesemekana vizuri yeye ako na instruction kuhakikisha kwamba Simba asongi mahali popote. Nauliza sababu ya nyinyi hawa vijana, mheshimiwa Ruto alipokuwa na kampeni alikuwa anasema vijana wa boda boda ni wake kina mama mboga. Kama tumeleta vijana pamoja, vijana 6,000 wa hapa na watu wapee pesa, wafanye biashara, ni nini ingine tuweza fanya nzuri kuliko hiyo? Lile lipo, nataka mimi nijue ni nani, nia yake, ni gani, ambaye, ametoa askari wa GSU mahali walikuwa, kule Kisumu, kuwaleta mpaka hapa. Reke Squad ambaye inatembea hapa, wanataka kuua nani, ni kwa nini maafisa wengine wasifanya kazi? Wale wakora ambao wameua vijana hapa waliokamatwa, wale askari wote wamewakamata, wamepiwa transfer. Kwani ni nini kinaendelea hapa katika Kisii ambacho watu hawezi elezewa? Tunahitaji, kwa sababu polisi, nasikia komanda, unataka kutoroka, lazima uwajibike. Wewe ndio umewaambia askari wakuje hapa, uwajibike, utuambie sababu gani. Hapa si uwanja wa kukuja askari kukaa. Na kama ningekuja niwapate wamekaa mahali pamoja wote ingekuwa vizuri. Lakini wame take position kama wako vitani. Na nataka nikutajie baadhi ya sababu ambazo zinasababisha serikali ya Kenya Kwanza inamuangaisha Gavana Simba Arati. Kabla serikali ya Kenya Kwanza ianza kumuangaisha Simba Arati, tuliona ikijaribu kumuangaisha aliyekuwa gavana wa Kakamega, mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, wakajaribu kumwekea makosa ambayo ilipofika pale kotini ikafahamika kwamba makosa hayo hayana msingi hata kidogo. Lakini kabla nikuelezee sababu hizo, mpenzi mtazamaji, ningependa pia kukuambia kwamba Gavana Simba Arati ni gavana ambaye amefanya kazi na ameweza kuwashinda vigogo ambao walikuwa wanashindana naye pale Kisii. Hadi sasa hivi hao vigogo wanashangaa ilikuwa kuaje huyu kijana wa miaka 41 akaweza kushinda wazee wa zaidi ya miaka 70 ambao walikuwa wanajaribu kupambana naye pale. Sababu ya kwanza ambayo inasababisha Gavana Simba Arati anahangaishwa pale ni kwa sababu yule gavana aliyeondoka ambaye anafahamika kama James Ongwae aliweza kufuja pesa mingi sana pale kwenye county, na Gavana Simba Arati ameweza kufichua siri hizo zote na ameweza kupeleka kesi hiyo mbele. Sasa sababu huyu gavana wa kitambo ni muandani wa serikali ya Kenya Kwanza, anatumia hiyo nguvu kuweza kumuangaisha gavana ili ionekane kwamba gavana hafanyi kazi, ili itakapofika mwaka wa 2027 waweza kusema kwamba kwenye ile scorecard ya Gavana Simba Arati hajaweza kutosha unga aweza kutumwa pale nyumbani. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwa sababu ya kiranja wa wengi kwenye bunge ambaye anafahamika kama Silvanus Osoro, ambaye pia ni mkosoaji mkubwa wa Gavana Simba Arati, na mara si moja ameonekana kwamba anataka kuwania kiti cha ugavana ifikapo mwaka wa 2027. Sasa anatumia nguvu yake na ya serikali kuweza kumkandamiza huyu gavana asiweze kupata nafasi mwafaka kufanya kazi yake pale ya ugavana, ili itakapofika mwaka wa 2027 ikuwe vigumu sana kwa gavana kuweza kujitetea mbele ya wananchi. Nataka nikuambie kwamba gavana alipoingia pale kwenye ofisi alipata ile county service board ama public service board ya county ilikuwa inafanya kazi kinyume cha sheria, akaweza kuivunjilia mbali na viongozi hao wakaweza kuenda pale kwenye court na wakasema kwamba wamefurushwa kazi kinyume cha sheria, wakarudishwa kazi kwa muda hadi kesi hiyo iweze kuendelea. Kwa hivyo hadi sasa hivi Gavana Simba Arati hajaweza kumuajiri mtu yeyote kazi, manake kuna nafasi mingi sana za mapengo ya kazi yako pale kwenye gatuzi la Kisii pale, lakini gavana hana uwezo wa kuajiri mtu yeyote pale kwa sababu hiyo board
bado iko kwenye ofisi kwa mujibu wa mahakama. Na pia nataka ni kueleza kwamba serikali ya Kenya Kwanza inatumia mahakama vibaya kuwakandamiza wale watu ambao ni wakosoaji. Manake wakati Rais William Ruto alikuwa pale Kisii nafikiri miezi kama miwili iliyopita, alionekana kwamba anataka kumteka Simba Arati aweze kutoka kwenye chama cha Azimio aweze kujiunga na Kenya Kwanza. Lakini baada ya William Ruto kutoka pale Kisii, chama cha ODM kiliweza kumpandisha ngazi gavana wa Simba Arati na akawa naibu mwenyekiti wa chama cha ODM. Sasa jambo hilo halikuweza kumfurahisha Rais William Ruto pamoja na ujumbe wake pale. Kwa hivyo wanajaribu juu chini kuhakikisha kwamba huyu gavana hapati nafasi mwafaka ya kufanya kazi yake pale, na kwa hivyo wanatafuta mbinu zozote za kuweza kumuangamiza kisiasa pale. Na pia nataka nikufahamishe kwamba kumetokea na wale vijana ambao wanahangaisha watu pale Kisii ambao wanatumia bodaboda pale. Nataka nikuambie kwamba vijana wa bodaboda tunawapenda na ni wetu, lakini wameonekana mahali kwingi, sio Kisii peke yake, wakiwa na utofu wa nidhamu. Lakini sasa serikali ya UDA inataka kusema kwamba anaye wafadhili vijana hao kufanya huo uhalifu ni gavana Simba Arati, madai ambayo ni ya uongo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya pili ambayo inasababisha wanataka kumungoa kwenye uongozi gavana huyu Simba Arati. Sababu ya tatu ambayo nafikiri kwa upande wangu ndio inasababisha serikali hii ya Kenya Kwanza kumkimbiza Simba Arati ni kwa sababu ya umaarufu wake ambao unazidi kukua kwa kasi sana. Nataka nikufahamishe kwamba gavana huyu ni mmoja wa viongozi wa changa ambao umaarufu wao umekuwa mkubwa kwa kasi, na kila wakati umaarufu wake unazidi kuwa mkubwa. Tunafahamu kwamba alipoingia pale kwenye ofisi aliweza kugundua kwamba kulikuwa na wale ghost workers ama wafanyikazi hewa walikuwa takriban zaidi ya 600, akaweza kuwatimua pale. Jambo lile halikuweza kuwafurahisha wapinzani wa Simba Arati. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya tatu ambayo nafikiria pia kwamba inaweza kuwa ya mwisho, lakini kuna sababu zingine kadhaa, lakini nimekutajia sababu tatu muhimu ambazo zimesababisha gavana huyu anahangaishwa bila makosa yoyote. Mpenzi mtazamaji, iwapo umeangalia magavana wale ama wale viongozi wote ambao serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inawamezea mate ikitaka kuwaleta upande wao, ikakuwa vigumu, wanajaribu kuwahangaisha sana. Gavana mwingine ambaye anahangaishwa sasa hivi ni gavana Kawira Mwangaza, ambaye kwa sasa hivi ameshatemwa nje na bunge la county pale, kwa sababu gavana huyu aliweza kuteuliwa na tiketi huru ama independent candidate. Lakini alipoingia akaonyesha kwamba anataka kufanya kazi na serikali, lakini kwa upande mwingine pia anaonekana akiegemea upande wa Azimio, sababu serikali haina uhakika kama huyu gavana wanaweza kufanya kazi naye. Kwa hivyo ndio maana wanamuhangaisha hapa na pale na wanataka kumtoa nje, lakini nafikiri kwamba pia hawataweza kufaulu kufanya hivyo. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kunitazama, na nakuomba kama unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe, na pia kumbuka pia mpenzi mtazamaji kwamba unapotazama video kama hii, niandikie comment pale chini uniambie unanitazama ukiwa wapi. Jioni hii nasema uwe na jioni njema, na kumbuka kwamba jambo lolote ambalo unalifanya, kumbuka kuomba. Mungu atawabariki sana mnaposupport channel hii. Asanteni sana.